Fika nyumbani kumfanywa maanjumati mazuri. Lakini kile kimwangalia mpishi au bwana mpishi ndio anataka kuanza kula, wasemaje? Nani Ijumaa yule akiwa msitu una simba? Yawezekeka? Ile ni huko tu. Kutoka huko kuja chini sikifika hapa ni Santi Salma. Maana yake nikwambia usende ukata 50 ukapigiwa indomie. Indomie hazitoi chunzi ni. Chapati simwa hazitoi chunzi. Habari yenu na picha kwa mama Kevisi bali. Aweza kuwa bendera ataka kuipandisha huku mara stochi ya Mtega ngaya mshipa. Hapo anasema sawa. Na mwanamke raha yake kiwa na mume wake ataka vizawadi zawadi jamani. Leo kuna kilustiki, kesho unaona pea. Kile kitahamaki siku nyingine wa muangira yule mke. Jamani mwanamke pea roba na mume kama toka mwana mwenye pesa mtaki ya. Enkua na mwingilia alishika kitoto cha mtambili mwenyewe. Wajua wasemaje? Salamu alaykum.